unajua kwa sababu hiyo au unataka tuongee ongea tuonekane wazama tunaongea Mimi naongea na huyo hapa. Alafu jana umefanya kosa na kuita chumbani kwangu, twende nikakuseme unakataa kwa nini? Eh? Mume wako kitu gani? Mume wako kitu gani? Mimi nikishasema mimi ndio nimeachiwa madaraka ya nyumba. Twende nikakuseme ndani. Wewe twende nikakuseme ndani, unanisikiliza au unisikilizi? Twende nikakuseme ndani. Mume wako unakataa. Sasa umepewa madaraka ya nyumba sio? Unakataa. Humu ndani mnahama. Eh, au mniwezi kiuchawi. Au mniwezi kimdomo pia. Mnahama. Mama yangu mnahama. Kumsemea tumbali ndo mambo gani kumsemea tumbali? Wewe hakuhusu mnahama huko ndani. Mimi nishasema. Wewe vipi ufupi wote au mimi nikupeleke? Kuhusu nini wewe? Kolaume kolaume. Wewe mkolaume hivi. Wewe unasemaje? Nani kukusema na? Mnahama. Na tabia kijinga kwako. Yaani hii ngomwe. Maneti. Hivi na si mpangaji kama sisi lakini. Ndio. Sasa kwa nini anatufanyia hivi jamani? Mimi ndo kusangaa, yani ukupale kitu koloma koloma. Afu na ichinga nayo umezidi umelegea mwanamume mwenzako anakupelekesha unabaki mimi unaacha kumpiga. Mimi nisielewe, mimi nimeingia ndani kufuata sana. Mbona umefiata mkia? Mbona umefiata mkia? Nifuate mkia mimi. Mimi wewe ni mogo. Ni mogo kwa lipi? Mimi nitaka kuingia ndani kuchukua panga niende kumfanyia yule. Maana yake hii kero imezidi. Hii kero kweli, yani kana kama baba mwenye nyumba. Sasa mimi nataka nikuonyeshe mimi nataka niende kumfumua. Mimi nataka nimfumue. Yule tamweza yule. Ala nini? Yule kakoma bicho yake yule mkomo yule akikupiga bicho moja yule unakufa yule. Bicho mimi naomba bicho. Mimi nenda bicho. Bicho mawe. Haya, mimi nakutegemea basi. Jana kuniacha hata kuniambia bwana Lulu. Wewe utaenda vipi? Hei, tatizo ni nini yasa? Yani baba, una tunavuisi yani kama una jesi kwenye gwaride. Mbao ya mimi, straight, sitake majungu, majungu siyataki, straight. Yani unaangalia amani, manaka kuchalwe kunuka, pia. Baba, mimi kwa naomba swali nikuulize. Sawa, hivi huyu mpangaji mwenzetu huyo, eh? Ye ni mwenye nyumba. Umempa madaraka kwenye hii nyumba asimamie au mpangaji kama sisi? Hamna mtu nilemwachia nyumba wala hamna mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni mimi peke yangu. Sasa mimi nashangaa kitu kimoja. Umeona kato kutuma na tatu atota nesi kwenyewe wanafadhaa. Alafu kingine unawasha redio, unaambiwa simu. Wakati redio nimenunua mwenyewe kutoka kwa pesa. Kwa pesa yangu. Yaani umeme unakatwa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Kwa dozi. Ndio. Kingine naambiwa mimi shoka chafu. Sasa shoka chafu wapi na wapi? Ndani kwa wewe kuingia kuangalia shoka chafu nataka masizi. Inamhusu nini? Sasa mimi baba nikusikufiki nikwambie kitu kimoja. Sawa. Nyumba yako mimi imenichachua, yani imenichosha, imenifikia hapa. Sawa.
Hivi unavyoniona mimi mwanamke wa kuoga maji kutwa mara moja mimi? Mtoto wa kike unaoga kutwa mara moja? Si utanuka sasa. Sasa mimi naoga maji kutwa mara moja. Mimi natakiwa nioge maji kutwa mara 10. Yule baba anasimama mlangoni kama askari care na nakwambiaje? Mimi nyumba yako nimechosha baba. Bora nihame. Nimepata chumba huko keko kwa bimao kanaenda kukaa. Hata mimi baba, bora mimi nihame. Yaani nyumba yangu hii mnataka muondoke kwa sababu ya huyu mpangaji? Mimi kumenichosha. Nimechoka kwa sababu anasema kachoa nyumba, tunanyanyasa. Mwacha mtu nyumba mimi? Ndio, na anasema wewe bwege tu. Mimi bwege? Ndio wewe bwege. Mimi mwenye nyumba mimi ananiita bwege? Ndio bwege tu. Anajua gharama, hebu muite. Si yupo ndani? Yupo ndani. Yupo, muite. Mbona mtu? Wewe mwao. Wewe ndani kwanza nimesikia makelele, msiteke wageni, nasema huyu mnaomba. Muite. Alafu jana nyinyi mmeni nani mnenyima mboga mimi? Wewe mwa kutoka nje. Jana mmeninyima mboga hapa mnahama nakwambieni hivyo. Endelea. Mzee muangalie bega gani ana muangalie bega gani baba. Baba na za shamba ma. Maki jana nitaka nikupigi nikutumie pesa kwenye M-Pesa kwa simu yako ipatikane. Vipi kwa shamba mama mke gani huko? Wanaendeleaje? Shamba na nini watoto? Sogea huko kunuka. Maki hata hivyo hata soda kumwandalia kakuandalia soda. Twende tukaongelee ndani baba. Sasa sikiliza nikwambie. Samahani sana eh. Swala langu la kijijini, shamba langu wewe haikuhusu. Unajua gharama ya tofali au ubati? Uche kunisaidia chochote kile? Nimekuvumilia sana. Mpaka hivi sasa kodi yangu hujalipa. Baba swala kodi. Ah samahani sana, usinizeeshe mimi sio babu yako. Hata siku moja niliyo kuniandalia maji ya maji kunokea bafuni hata siku moja. Baba lakini. Samahani sana, mko wengi sana hapa mjini. Mtu akishakuwa na nyumba mnajaribu kumuita baba. Baba. Sijawahi kutembea na usijawahi kuzaa na mamako hata siku moja. Naomba sana unisamehe. Nacho kuambia hivi, nyie leo nitafutieni dalali. Huyu leo kabla sijarudi baba ameshahama. Baada kwa mtu mje ameingia, sawa? Hakuna tatizo. Samahani sana, samahani sana. Sijakuweka mjini. Nyumba yako nimeizoea baba. Wewe toa baba wewe unakula kila siku bwana. Haya. Baba wewe kujifanya ho. Mimi ndio nina madaraka. Kumbe hata kodi hujalipa. Jalo sasa nakwambia leo unasema kuto mara tatu umepewa. Mimi ngoja kwanza nitafuta shemeji yangu mimi si manake alisema anataka chumba. Sijui kitamfaa iko chumba chako. Chumba chako sina chumba na sebule. Niko tu na sebule na mungu ana vitu vingi kweli. Na mimi ngoja niende nyumbani maana chewe kunoka hapa kama ngumu hadi. Ba. Mimi na sasa. Je, kuna mtu au watu ambao wanakukera mpaka unajiuliza nifanyeje? Basi hofu ndoa, maana vunja kero ipo kwa ajili yako. Tuma ujumbe katika namba ifuatayo. Na kazi tuachie sisi. Vunja kero, kero zako kwisha. Imekubamba leo hii, imekuja kivingine tena. Kama ilivyo ada katika imekubamba, lazima tubadilishe watu wanaobambwa ili upate kujua kwamba hakuna anayekwepa mtego huu. Na aliyenaswa kwenye mtego ya imekubamba siku hii ya leo si mwingine, ni mdada machachari mjanja wa mjini, ni binti Sakina Lyoka, yule wa ngari ngari. Tuko location, tunafanya shooting ya vipindi mbali mbali via Clouds TV, na basi tukamkuta timu nzima ya Weekend Chacho. Tunaagana nao kama kawaida. Na baada hapo kuingia timu na Sakina Lyoka, yani timu nzima ya ngari ngari. Hebu angalie na vificha ile zawadi bila ya yeye kujua. Huku nikiweka tayari kwamba sasa kazi ni leo hii. Bila shaka
Asicho kifahamu Sakina ni kwamba kuna zawadi maalum ni maandaa kwa ajili yake. Na hiyo ndio imekubamba. Sakina ametoka mbio na ubonge wote, hana hata hamu. Ana hema huyo. Hey. Mpaka dimples zimetoka zote. Vuvuzela comedy show kama kawaida ndani ya nyumba, sipo peke yangu. Niko ndani ya ngari. Jamani, unajua nakufa. Kufa haufi, ila cha moto umekiona. Bado hataki hata kusogelea huyo panya. Wewe ni msosi wako. Kama wewe ni mchina utakuwa ha sure. Popa kabisa. Lakini ukimkuta hapa, ah, samani sana jamani. Bado muga tu hata kusogelea hataki. But mimi hata la plastiki sio. Rais wa wangu nilikuta alikuwa anatoka mtwara. Ndio hiyo. Na mishikaki hii midude hiyo. Panya choma paka nikupe mbili kubwa. Inakusisimua tena? Kama ilivyo ada katika nyumbamu, lazima yule aliye bamba akubali angalie kamera hii vile pale. Na akubali kwamba imenibamba. Kiukweli siku zote najuaga mimi labda kuna waseti watu wako. Lakini leo sikutegemea. Kama ulikuwa unajua kwamba sisi watu tuna waseti, basi umepiga wrong number. Kanibamba of course. Nimekubali. Imenibamba. Asante sana. Niache sasa miseti yangu. Ila wewe utailipa hiyo. Utakilipa wapi wewe? Na hiyo ndio imekubamba. Usije ukamcheka mwenzio, maana hata wewe unaweza kubambwa. Lakini kama una mtu ambaye unampenda kumbamba kama vile alivyobambwa Sakina Lioka, tutumie ujumbe katika namba ifuatayo. Na kazi tuachie sisi. Za usiku.